Nyinyi watu wa Nyeri, nyinyi ni wa ajabu. Kwa sababu mimi sijalia na mimi sitalia. Kwa sababu mimi naitwa mkamu wa mashinani na huwa ninakuja hapa na wasikiza na tunafanya kazi pamoja. Si ni kweli? Na ninataka kuambia hawa watu walikuwa wameenda Murang'a kule Didinyoro. Hapa Nyeri County wakijaribu hawatafuka pale Kangosho. Kwa sababu wakati wenye tulikuwa tunatafuta kura walikuja kutusaidia. Wakati huu ndio wamejua je Mount Kenya iko wapi. Tumesema washindwe. Hii vuguvugu Your Excellency itakupeleka mbali. Kwa sababu tumekuona, tumekupenda. Hatutaki mchezo. Tunataka tufuate rais wetu Uhuru Kenyatta na mtu yake ya mkono ako hapa ametutembelea.